Msituteze sana tafadhali, please. Tunaomba tu. Tunajua Kenya ni biashara, mnatafuta pesa. Lakini msituteze, tunawatumia fema. Tunaomba sana. Tunaomba. Tunajua mapenzi iko Tanzania, mapenzi hakuna Kenya. Lakini mjaribu kukua na ile. At least. At least. Boy wako amekufunia. Oh, namchii. Kwa nini? Mwambie tu kama umpendi, umpendi. Huh? Mwambie kama babe, huko na mapua kubwa, mimi sikupendi. Hivyo tu.